Nyakati ngumu zina njia ya kufichua angalau mambo mawili katika maisha yetu. Kwanza, uadilifu wetu binafsi, na pili, vipaumbele vyetu binafsi. Sasa najua hili litaonekana kama linakukosoa, na niambie tu, linanikosoa mimi pia. Lakini nyakati ngumu haziimarishi tu tabia yako, zinaiweka wazi tabia yako. Zinaweka wazi vipaumbele vyako maishani. Sasa hebu niambie, nyakati ngumu kwa hakika zimemzunguka Mtume Paulo, na uadilifu wake pamoja na vipaumbele vyake vitaonekana tena upya. Gavana Feliksi kwa sasa anamshikilia Paulo gerezani akisubiri viongozi wa Kiyahudi wafike na kutoa mashtaka yao dhidi ya Paulo. Feliksi ni gavana wa Kirumi wa Yudea. Ndugu yake alikuwa rafiki wa karibu wa Klaudio, mfalme wa Kirumi, na kupitia uhusiano huo wa kibinafsi, Feliksi hatimaye alipanda cheo na kuwa gavana wa Yudea. Hii ni nafasi ile ile kwa njia ambayo Pontio Pilato aliwahi kushikilia miaka michache iliyopita. Mwanahistoria wa Kirumi Tacitus anamwelezea Feliksi kama bingwa wa ukatili. Kwa kweli, mke wake wa tatu Drusilla anaonekana baadaye katika sura hii tunayoenda kuona, na yeye ni sehemu ya Kiyahudi. Sasa sura ya 24 inaanza kwa kutuambia, baada ya siku 5, kuhani mkuu Anania alishuka pamoja na wazee wengine na msemaji mmoja, Tertulo. Waliwasilisha mbele ya gavana kesi yao dhidi ya Paulo. Tertulo ni msemaji mjanja sana, na anaanza kumsifu Feliksi hapa katika mistari ya 2-4, akimpa sifa nyingi sana, na ningesema sifa za juu juu tu. Kisha Tertulo anaanza kumshtaki Paulo hapa katika mstari wa 5. Tumemwona mtu huyu kuwa ni tauni, afanyaye ghasia kati ya Wayahudi wote katika ulimwengu wote, naye ni kiongozi wa madhehebu ya Wanazareti. Alijaribu hata kulitia unajisi hekalu, lakini tukamkamata. Utagundua hapa kwamba kuna mashtaka matatu yaliyotiwa chumvi zaidi dhidi ya Paulo. Kwanza, kwamba Paulo ni msumbufu. Anasababisha ghasia duniani kote. Shtaka lake la pili ni kwamba Paulo ndiye kiongozi wa dhehebu linaloitwa Wanazareti. Sasa anadokeza kwamba hili ni dhehebu la ajabu, na hasa, unajua, ni hatari kwa dola ya Kirumi. La tatu, anamshtaki Paulo kwa kujaribu kulitia unajisi hekalu. Sasa kwa shtaka hili la tatu, Tertulo anamkumbusha Felix kwa ujanja kwamba Wayahudi waliruhusiwa na Warumi kuwaua watu waliokiuka hekalu lao takatifu. Kwa hiyo kimsingi anasema, tazama Feliksi, unajua, huna haja ya kujisumbua na huyu mtu tena. Tumkabidhi kwetu na tutamshughulikia vizuri. Hiyo ni kama mbweha kumwambia mkulima angefurahi kulinda banda la kuku. Basi baada ya hayo ni zamu ya Paulo kuzungumza. Yeye hamfagilii Feliksi hata kidogo. Badala yake anasema tu hapa katika mstari wa 10 kwamba anafurahi kujitetea mbele ya Feliksi kwa sababu ya uzoefu wa kisheria wa gavana. Kisha Paulo anashughulikia shtaka la kusababisha ghasia. Anasema hapa katika mstari wa 12 kwamba washtaki wake hawakumpata akibishana na mtu yeyote au akichochea umati, iwe hekaluni au katika masinagogi au mjini. Na kuhusu kuwa kiongozi wa dhehebu la ajabu linaloitwa wana wa Nazareti, Paulo anasema hapa katika mstari wa 14, ndiyo, yeye ni sehemu ya kundi linaloitwa Njia, lakini Paulo anafafanua kwamba wao wanamwabudu Mungu wa Israeli. Wao wanaamini katika Agano la Kale. Anasema kwa ufanisi, sisi si dhehebu la ajabu. Anaongeza hapa kwamba wanaamini katika ufufuo wa wenye haki na wasio haki, mstari wa 15, na hiyo ni fundisho lililofundishwa tangu Agano la Kale. Paulo anajibu shtaka la tatu la kujaribu kunajisi hekalu. Anasema hapa katika mstari wa 17, nilikuja kuleta sadaka kwa taifa langu na kutoa dhabihu. Kisha katika mstari wa 18, walinikuta nikiwa nimetakaswa hekaluni bila umati wowote au fujo.
Kwa maneno mengine, sikufanya chochote kisicho halali hekaluni. Kwa kweli, Paulo anaongeza hapa katika mstari wa 19 kwamba wale waliomshtaki kwa kunajisi hekalu hawajafika kutoa ushahidi dhidi yake mbele ya Feliksi. Kwa maneno mengine, hakuna shahidi hata mmoja wa macho aliyemwona akilitia unajisi hekalu katika mahakama leo Paulo anaposimama mbele ya Feliksi. Sasa Paulo anahitimisha utetezi wake kwa kumwambia Feliksi kwamba sababu pekee ya yeye kushtakiwa ni kwa sababu ya imani yake katika ufufuo wa wafu, na hilo, Paulo anamkumbusha Feliksi, si kosa. Sasa mstari wa 22 unaongeza maoni ya kuvutia kwamba Feliksi alikuwa na maarifa sahihi kuhusu jina la utani la Ukristo. Labda hiyo ni kwa sababu kwa muda au pengine hata kutoka kwa mke wake Myahudi, Feliksi alikuwa amejifunza vya kutosha kuhusu Wakristo hadi kujua mwenyewe kwamba mashtaka haya si ya kweli, yamebuniwa tu. Paulo si tishio kwa dola ya Kirumi, wala waumini si tishio. Basi kwa hili Feliksi anaahirisha kikao cha kusikiliza kesi. Anakwepa kutoa uamuzi wa hukumu. Anasema atasubiri kamanda wa Kirumi Lisia afike. Ukweli ni kwamba Feliksi anachelewesha mambo hapa kwa sababu hataki umaarufu wake upungue katika jamii ya Wayahudi, lakini pia hataki maelfu ya Wakristo kule Yerusalemu, waanze kuchukizwa na jinsi Paulo, mmoja wa viongozi wao wakuu, anavyotendewa vibaya. Kwa hiyo anaahirisha kwa ustadi kufanya uamuzi na anaamuru Paulo aendelee kushikiliwa, ingawa anamruhusu Paulo kupokea wageni. Sasa hapa ndipo simulizi linapogeuka kwa njia ya kushangaza. Mstari wa 24. Baada ya siku kadhaa, Feliksi alikuja na mkewe Drusila ambaye alikuwa Myahudi, akamwita Paulo na kumsikiliza akizungumza kuhusu imani katika Kristo Yesu. Nikuambie, wana hamu ya kujua, wanataka kujua zaidi. Na tangu mwanzo wa kuongoka kwake, Paulo alikuwa tayari kila wakati kutangaza Injili ya Yesu Kristo. Kuachiwa gerezani haikuwa kipaumbele chake maishani, bali Injili ndiyo ilikuwa muhimu kwake. Basi fikiria tukio hili hapa, una kikao cha faragha kilichofumbwa. Paulo anawasilisha Injili kwa huyu mtawala wa Kirumi na mkewe Myahudi. Mstari wa 25 unatueleza kwamba Paulo aliwaambia kuhusu haki, kiasi cha nafsi na hukumu inayokuja. Nadhani unaweza kusema huo ndio muhtasari wa mambo matatu wa Paulo. Anawaeleza kuhusu haki, maana ya kuwa sawa mbele za Mungu, na jinsi mtu anaweza kufanywa kuwa sawa mbele za Mungu mtakatifu. Paulo anazungumzia kiasi cha nafsi, na hili linakwenda kukabiliana na mtindo wa maisha wa uasherati wa wanandoa hawa. Na kisha Paulo anawafundisha kuhusu hukumu inayokuja, hukumu ambayo ulimwengu wote usioamini utasimama mbele za Mungu siku moja. Hii hukumu kwa njia imeelezewa kwetu katika Ufunuo 20. Kisha Paulo bila shaka anawaeleza maana ya kuwa na imani katika Kristo Yesu. Mstari wa 24 unatuambia hapa, acha nikuambie, Feliksi na Drusila wanapata ujumbe. Paulo sasa anatoa wito wa moja kwa moja kwa wanandoa hawa wa kisiasa wenye nguvu. Wanahitaji kuamini Injili. Wamepotea. Wanaelekea hukumu ya Mungu, lakini kuna tumaini katika Kristo Yesu. Na kwa njia, wapendwa, ujumbe huu haujabadilika hata kidogo kwa karne nyingi. Kuna siku ya hukumu inakuja, na njia pekee ya kuepuka kusimama mbele za Mungu ukiwa umefunikwa na uchafu wa dhambi zako ni kumkabidhi yote kwa Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya hayo yote, ukimwomba akusamehe na akuingize katika familia ya Mungu kwa imani katika Yesu. Sasa hapa kwenye mstari wa 25 tunasoma, Feliksi aliogopa na akasema, nenda zako kwa sasa. Nitakapopata nafasi nitakuita. Sawa, kama watu wengi leo, Feliksi hataki kusikia tena kuhusu hukumu ya Mungu mtakatifu. Hataki pia kutubu dhambi zake.
Kwa hiyo anamrudisha Paulo aondoke. Lakini pia tunaambiwa hapa kwenye mstari wa 26 kwamba Feliksi alifanya mazungumzo mengine kadhaa na Paulo kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Sasa kwa bahati mbaya, Feliksi hakuwahi kuamini Injili, lakini mwishowe alitaka tu rushwa, pesa kutoka kwa Paulo ili amwachie huru. Tamaa yake ya mali itaondoa kabisa hamu yoyote ya kweli ya kiroho aliyoweza kuwa nayo. Sasa sura hii inaishia kwa kutuambia kwamba Paulo alibaki gerezani kwa miaka mingine 2 hadi Feliksi alipoondolewa na gavana mpya. Unajua, nafikiri ni jambo la kusikitisha kwa mtu kujua ukweli lakini akatae kupata usalama ndani ya Yesu Kristo. Ni jambo la kusikitisha pale wasioamini wanapokuwa wamefanya mazungumzo binafsi mengi na Wakristo na wakakosa fursa ya kuamini Injili na kumtumaini Kristo. Na hebu nikuambie, kama wewe ni mmoja wao leo, kama bado hujampa Kristo maisha yako, sasa hivi ndio wakati mzuri kabisa. Kwa kweli, huenda sasa hivi ndio fursa yako ya mwisho. Kwa hiyo, unasubiri nini? Una sababu gani nzuri ya kuendelea kumkimbia Mungu? Na kuomba leo usimame na umweke imani yako kwa Kristo kama Mwokozi wako. Fanya hivyo sasa hivi. Naam, hadi tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.